Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, popote ulipo, natumai bado uko nasi na sasa umetimia ule wakati kuarifu na taarifa zetu katika KTN leo weekend. Tukupe taswira ya namna siku ilivyokuwa, hususan tukiangazia zaidi mashambulizi mapya ambayo yametokea usiku wa kuamkia leo katika sehemu za Tana River kule pamoja na Lamu. Na ni kipi kinachoendelea hivi sasa, mtazamaji? Labda tukukupa taswira ya siku ambayo mashambulizi haya yalianza. Mapema tarehe 16 kama sijakosea mwezi wa Juni, mtazamaji, Wakenya waliamkia kutamaushwa na mashambulizi ambayo yaliweza kutokea katika sehemu ya kaskazini mwa pwani ya Kenya, ikiwa ni katika kaunti ya Lamu. Mahali ambapo ninapozungumzia ni sehemu ya Mpeketoni, ni sehemu ambayo iko kilomita chache tu kutoka eneo la Lamu. Na jana sehemu ya Hindi pia ambayo iko kilomita kama 15 hivi kutoka sehemu ya Mpeketoni pia ilivamiwa, ambapo zaidi ya watu 20 tuliarifiwa kwamba waliweza kupoteza maisha yao. Na uvamizi huu pia ulipelekea katika kituo kimoja cha polisi ambako watu 9 waliripotiwa kufariki. Na si hayo tu, mtazamaji, kati ya mashambulizi yao katika sehemu hiyo ya Gamba, Tana River, ndiko ambako kituo cha polisi kilivamiwa na wavamizi ambao mpaka sasa serikali inasema kwamba hawajulikani ni kila nani, ambapo watu 9 wakiwemo askari polisi wakiuawa, huku mali kadhaa ikiharibiwa ikiwemo magari yao ya usafiri na hata nyumba ambazo zilizokuwa ziko karibu ziliteketezwa kwa moto. Hii ni katika sehemu ya Gamba, ikiwa ni kaunti ya Tana River. Sehemu yenyewe iko katika eneo la Tana Delta kama linavyofahamika vyema zaidi. Mtazamaji, kama nilivyokuelezea, basi sehemu ya Mpeketoni ni mojawapo ya maeneo ambayo kwanza ndio ambao walianza kushambuliwa katika tarehe 16 mwezi wa Juni, tuseme mwezi uliopita, ambapo mauaji yaliyotokea hapo ni zaidi ya watu 60 walifariki. Na baadaye siku ya pili yake kukawa na mashambulizi mengine ambayo yalitekelezwa usiku, ni mashambulizi ambayo yalifuatana katika sehemu ya Maporomokoni kama uonavyo, mtazamaji, ambapo miili pia iliendelea kupatikana. Na pia sehemu ya Kibaoni ni mojawapo ya maeneo ambayo pia wakazi waliweza kupoteza maisha yao, huku nyumba kadhaa zikiteketezwa na watu wengine kuondoka maeneo hayo baada ya saa ya kuwa hawana makazi mengine.